Kurumerera gikukia mudu umwe na kugurira uru kwa dukeri ditumurine shehida iraya gatagatine ka aikari na foridi igururigi waturi wa mugunda wa thikimu ya Mwea. Thirikari ni yambite kurugamia kwa ihinda mihango ya waturi waguo aikari makiuga marenda mihango yao heani wataitwe cokerwo na iko na njira ya waragania. Hatuna shida na TRDA bwana Kariuki, hatuna shida na government, lakini let the government be seen to do a fair game. Uwezi wageti tu kwa ofisi huko watu bila kujua unaendesha kasi gani, unaona kama ni nyani wanakaa makima ama ni ile ndikidiki bi uona kuyo naanza kasi yako. Gushine nishi kuri na magana mado magete kune yote ito siyao. Okumari na mugunda uyu wajire kugayo mwaka ini wa girigiri ikumina idhathatu. Na harani wiki ajire ya wakiri ya mwaka wa girigiri ikumina inyanya. Iyo jamba huko ndani, usiruhusu mtu aingie. Sababu akiingia, unajua sana sana huko kwetu watu walikuwa wanadanganywa sana. Anaambiwa ni kondesi shamba, iko karibu na Masinga. Kondesi shamba, nilime, nikulipe mfua tatu. Ukiruhusu hiyo mtu anakuja ananjenga kanyumba anasema ni afanye kazi na store ya kuweka vitu. Ameingia. Gikaro inekia uiguwa no kirege tafanirio mwena wa Bondoni, makima abere ya muhuro. Aikari maugete mutaratara wako mahetaito gekabriri ya weru, mafate kuhuneka maria abere. Aumakore tomo woda inishio kwa makiria mame ya kamino goena, na igia ona marina tufuli toa edo hao, terini uyu. Ikiwezekana kesho asubuhi, title deeds za kutoka pale Ngesha mpaka Karoko ziletwe kesho asubuhi, na yule atapata title ni yule anaishi kwa shamba. Why don't we have a thorough screening? Watu makema huko wachoro wamekufa wengine. Kina mataka wamekufa because of depression. Mugunda uyu wa eka itanyiheire ngiri mirongo ina na ina ukoretwo uri rugio ruhiu miaka karundo. Ngiribotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene.